Ukitazama
dole na haba ka tafi ya kwa kwesi na nini alhamdulillah ilikuwa takfir utwabia kidogo kwa na kipinja tunao katika maulidi kwa kila kitu wewe unaona ndani ya maulidi kumepatikana munkari yaondolewe ondoa harusi kuna haja harusi harusi inapatikana mambo mbaya sana kuna vitu vibaya kweli ndani ya harusi kumfuata mtume ili watu waone tunafanya mambo mabaya usifanya harusi ukawaambia wana wake usifanya harusi kwa sababu sisi ni ahli sunna sisi watu wa sunna na ahli sunna wal jamaa hawa mbona wanashindwa mtume alifanya nini mtume alikuwa ndani ya nyumba yake inatafutwa nyumba yake inatafutwa chakula na alikuwa muda wa siku hata saba hauwaki moto kadhalika mtume alikuwa analetwa mapesa anayagawa yote pale hakuna kuingia hata ndani bali anajigawa wale wote anajigawa anajigawa ndio hali ya mtu ili tuambie alifaa hata kidogo ili sikuwezi hawezi kuwa sema zote hata yule sahaba mmoja anaitwa Jinda Tijiraja Abu Dharr al-Ghifari alipofuka aya walladhina yatrukuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah hii alitaka watu wote wawe namna moja watu wote kwa zao sina basi haiwezekana watu wote kwa namna hii mkinge akapata detention akapata kule rafwa baka akafa kule alikufa kule yeye mzee na sina mtoto wake ndio akaja watu Abdullah ibn Saud ndiye aliyemzika anaona msafara unakuja anaona kwa mbali msafara wale ndio watu kuonizika mimi hizi hadithi nyingi ziko za kuhusu mambo ya mauti mambo ya hadhara za mauti na faida taalu wa tanafud na kuhusiana na kila kitu umeona wewe kitu kile cha durari kuna kitu kimoja kuna aya moja kwa hiyo maudhui ya Mungu kaambiwa watu wapi pale ambapo wewe unamsikiliza hapo wewe unajua kila kitu bal adam kuna sifa ya ujinga na mtume anasema anasema nini la adri rusul ilmi sijui mtu wa elimu kama mimi najua mimi najua mimi najua hebu toa habari za mtume kama kwa kofia waji wewe unataka habari tu saidia nasema hivi Mungu anasema kinuku Mungu anasema hivi sema mambo ya mtume peleza tambua hawezi hata kidogo kama unasema hivi leo tufanye hivi Mungu anajisi Mungu anajisi sambati watu wakuone mali zao wafanye kila kitu kwa ajili ya habari Allahu akbar na mahali hii unaunga mkono maneno ya Sheikh Nurdin Sheikh Muhammad Ali al-Badawi aliyesema ndani ya hadhara hii Mungu au antum ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل